bwana, live and direct kutoka Chalinze, jukwaa la Crown Media. Kwa mara ya pili, show yetu ya pili toka tumeanza Crown Media, na imekuwa blessed na malkia wa mipasho duniani, Bi Khadija Omar Kopa. Mamangu, shikamoo, pole na hongera kwa show nzuri. Asante, marahaba. Umekuwa muda mrefu sana hapa, nimekuona wewe toka Mwenge unaanza hadi sasa hivi usiku. Energy yako bado iko pale, tunajua ni mtu mzima. Nataka uniambie, una uwezo wa kustahimili kwa stage kwa muda gani? Maana ni muda mrefu sana nimekuona stage. Mimi naweza kustahimili kwa wanyeshaji hata masaa matatu hata manne. Baada naweza kuimba hata nyimbo saba hapo sisho. Bila kupumzika. Bila kupumzika. Mamangu, naona unaimba hapa. Umemaliza na Enjoy ya Diamond Platnumz na Juma Jux kwenye stage ya Crown Media ya Alikiba. Nataka uniambie kwa nini umeamua kuweka hii ngoma kwenye list yako ya nyimbo za kuperform. Leo napenda tu nikimba tarab wanachanganyisha na nyimbo za Bongo Flava. Kuimba ni kuimba, sikwambie mtu. Kama singeli, kama Bongo Flava, kama nini. Kuimba ni kuimba. Kwa hiyo unafanya kile kitu ambacho wapenzi wako wanapenda. Kuna story nyingi sana inasemekana Bi Khadija unatamani Zuchu aweze kufanya collab na King Mfalme, hey. Alikiba. Kwa nini unadhania Zuchu na Alikiba wakikutana kwenye collab itakuwa superb? Itakuwa nzuri sana. Mimi nampenda Alikiba pia. Naam. No. Unajua mimi napenda watu wanaofanya vizuri. Kwa hiyo natamani hata Zuchu afanye na Alikiba. Yeah. Alikiba amefungua media, Crown Media. Wewe ni msanii, amekuja kwa ajili ya wasanii, kwa ajili ya jamii na watu wote. Maneno ya busara kutoka kwa mama kwenda kwa Alikiba kwenye hatua kubwa aliyopiga. Namwombea dua mwanangu, Mwenyezi Mungu amsimamie inshallah. Mungu amjalie khairi iweze kuendelea vizuri zaidi na ifanye kazi vizuri. Tunapenda maendeleo kama hivi, na hasa vijana wetu tunaojua wakipata maendeleo kama hivi sisi mama zao tunakuwa proud kwa ajili yao. Yeah. Mamangu, asante sana. Naomba ukapumzike maana umefanya show kubwa sana. Ah, asante. Anaitwa Bi Khadija Omar Kopa, malkia wa mipasho duniani. Anapenda maendeleo, kwa hiyo anampa kongole nyingi sana rais wa Crown Media Alikiba. Leta 2016 Crown Media 2.0. Hapa ni nyumbani.